lakini pia tuna ugonjwa wa mpox. Kwa hiyo tukaona ni vyema kwa kuwa ni viongozi tuko kwenye kata, wale madiwani wa kata pamoja na watendaji wetu wa kata, tupeane maelekezo ya utekelezaji ili tuweze kukabiliana na hii changamoto ambayo tunayo. Tunao wananchi ambao tunawaongoza, kwa ninyi mtachukua maelekezo hapa. Baada ya kuchukua maelekezo mtayashusha chini kwenye mitaa yenu. Na nitawataka mwende mkafanye mikutano ya wananchi kwenda kuwaelimisha. Kwa hiyo ni kikao ambacho ni cha kupeana maelekezo cha kiutendaji. Lakini kuna hatua ambazo wataalamu wetu wameshazifanya kwenye kukabiliana na hii changamoto. Sasa ni vyema tukapitishana, na nikamwalika na mganga mkuu aje hapa kwa sababu yeye ndo anapokea wagonjwa pale, ili aweze kutoa ufafanuzi, lakini pia na namna nzuri ya kujikinga. Hatuhitaji tutibu, tunahitaji tujikinge, si ndio jamani? Tusipate wagonjwa wengi kwenye ugonjwa wa kuharisha na kutapika, lakini pia na ugonjwa wa mpox ambao tayari kuna watu wameonekana wana hizo dalili kwenye maeneo yetu. Sasa mganga mkuu atatuambia kama vipimo vimeshapimwa vimethibitisha au ugonjwa wa kuharisha huu ni wangapi, lakini hasa hatua za kuchukua kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kukabiliana na hii changamoto. Tunahitaji tukinge zaidi kuliko kutibu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amen. Kwa kusema hayo maneno, nimefungua rasmi kikao hiki kifupi cha utekelezaji. Na kabla tujapata maelezo ya kina, alafu baadaye tutatoa maelekezo, tuone sasa hatua ambazo zimeshachukuliwa na wataalamu wetu wa afya, mazingira na mambo ya usafi, ili tuone kwa pamoja, na baada hapo mganga mkuu atatupitisha kwenye zile tahadhari, lakini hatua za kujikinga, na tunapomwona mgonjwa kwenye maeneo yetu nini tufanye. Alafu mwisho mimi nitatoa maelekezo kwa Jumi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nikuombe afisa safi utoe taarifa fupi ya kile ambacho kimeshafanyika, ili tuone tunaongeza nini kwenye hiyo taarifa yako. Kwa ufupi sana, ambao tunawaongoza. Kwa hiyo ni matarajio yangu baada ya kikao hiki mtaenda kufanya mikutano kwenye kata zenu, kutoa hii elimu, kuifikisha vizuri. Na ndio maana tukakuita diwani na mtendaji wako, ili muibebe hii elimu kwa ajili ya kwenda kukabiliana na hii janga ambalo tunalo. Tupunguze wagonjwa kwenda hospitali kwa kuchukua tahadhari. Tumemsikiza mganga mkuu, tumemsikiza afisa mazingira hapa. Nyani yuko mgongoni kwetu. Sisi tumeelewana vizuri? Nyani yuko wapi? Hatuna ujanja, tumeshambeba. Sasa tuone namna ya kumtoa kwenye mgongo wetu. Ndio kwa maana tukaona mchana huu tuitane hapa ili tuweze kupeana maelekezo, na niona kabla maelekezo tupewe kidogo brief kilichopo na kinachoendelea. Naamini wote mmekichukua. Sasa cha kwanza, tuna ule usafi wetu wa kila mwezi, mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kila mtu kwenye kata yake hakikisha unafanyika. Tumekuwa tunaweka kama formality unafanyika, lakini haufanyiki. Watu wanafunga maduka tu, lakini usafi haufanyiki. Sasa ukafanyiki, ili tuepukane hizo changamoto ambazo tumezisikia. Si nimeleka vizuri? Yeah. Lakini tukadhibiti kutupa taka ovyo. Kuna utupaji wa taka ovyo kwenye mitalo, kwenye njia. Juzi hapa nilitoa maelekezo maeneo hapa ya Milan. Kuna uchafu mwingi umezagaa. Ni lazima tushirikiane. Wakipata wananchi wa kata ya Sabasaba, ni rahisi kuambukiza kwenye kata ya Kinyamanyori, au uongo? Kwa wote tuwe na timu moja kuhakikisha tunadhibiti. Lakini jambo jingine, kuna wananchi wanajisaidia vichochoroni, hawana vyoo. Kuna baadhi ya nyumba tumeshazitambua na nyie zipo, au uongo? Hakuna nyumba ambazo hazina vyoo kwenu? Sasa kama zipo, tukazitambua na tutoe maelekezo. Kwa sababu viongozi tupo siku zote, na tupo na ndio kufanya kazi na watu. Tutashangaa sana, diwani yupo, mtendaji wa kata yupo, na kuna nyumba hazina vyoo. Leo wataalamu wameanza kufunga maeneo ya biashara kwenye mafremu. Mtu ana fremu 10, hakuna choo, na watu wanafanya biashara. Kibaya zaidi, kuna fremu zingine zinauza vilevi, hakuna choo. Mtu akishakunywa kilevi anafanyaje? Anahitaji kujisaidia, anaenda wapi?
Kuna mamalishe wako humu hawajakaguliwa na mabwana afya na bibi afya. Tumeelekezwa ende kakaguliwa na nyinyi mkasimamia, ili tupunguze mlipuko wa magonjwa. Twende tukasimamie. Kila anayefanya biashara ya chakula pawepo na sehemu ya choo. Anayefanya biashara ya vilevi pawepo na sehemu ya choo. Sio, naeleka vizuri au naongea peke yangu? Kwa hiyo tukadhibiti. Sasa hivi hawa watumishi wetu wanaposimamia ukusanyaji wa taka, wanakutana na mifuko ina kinyesi, wanakutana na chupa za maji zina mkojo. Maana yake nini? Maana kuna familia hapo haina choo. Hasa ni hatari kwetu sisi ambao tuko kwenye maeneo, ikiwa ni pamoja na wewe mtendaji wa eneo husika. Nendeni mkasimamie, tusikute hiyo kitu. Leo tulikuwa tunakagua maeneo ya madampo. Kuna madampo nimeshatoa maelekezo yasiendelee kuwepo, ikiwa ni moja wapo hilo la sehemu gani? Lonsoti. Ile dampo kwa chini tu kuna mto, na yenyewe liko kwa juu, mwinuko umekaa hivi. Maana yake ni mvua zikinyesha maji yote yanaenda hapo kwenye chanzo cha maji. Alafu ule mto unatumika na watu wengi upande wa chini. Hatuwezi kudhibiti ugonjwa kwa design hiyo. Kwa wale waliokuwa wameazimia pale, wafunge lile dampo, watafute sehemu maalum ya kukusanyia. Lakini pia kila kata mlitakiwa kuwa na collection point, si ndio? Si ndio? Sasa nawaagize tena madiwani. Nitapita diwani yote au kata yote, nakwambia mkanionyeshe collection point ya uchafu. As from today nitakuwa nafanya ziara zangu na kupigia tu diwani, naomba nionyeshe sehemu unayoweka takataka, collection point. Kwa hiyo nikifika kwako Msukuma nitakwambia unionyeshe. Nikifika kwako Sabasaba nitakwambia unionyeshe. Na tukute kule wananchi wanaweka takataka pale, ili halmashauri iweze kuzoa kwenye haya maeneo. Nimeleka vizuri? Haya ni maagizo, hayana kujadili. Kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi nimeshaelekeza, na Jumamosi hii mimi na kamati ya usalama tutachagua eneo ni wapi tukaanzie usafi, kuonyesha mfano. Na mnapofanya, wenye maduka wafunge, bodaboda wasimame, mfanye usafi kwa ule muda ambao mmekubaliana. Nimeleka vizuri? Sasa naweza nikashtukiza nikaja kwenye kata yako, tutafanya kikata. Naweza nikaja kwenye kata yako asubuhi nikafika, kwa sababu muda si unajulikana. Ni saa ngapi hadi saa ngapi? Saa 1 mpaka saa 4. Saa 1 mpaka saa 4. Nitasita kuelewa diwani, nimefika kwako usafi ufanyike. Sita kuelewa. Na kwenye hili hatutafumbiana macho, niwaombe waheshimiwa madiwani kabisa na watendaji wa kata, ndio maana nimewaita maksudi. Tutatumia force times distance ili work done ifanyike. Sasa sisi kakukuta kwako kwenye kata yako, naeleweka vizuri hapo kuna sehemu maji yanatiririka machafu hayaja controlled, aidha kwenye majumba au kwenye sehemu za biashara. Twendeni tukadhibiti. Tukikuta kwenye mtaa wako, mimi nitakuita diwani, nitakusimamia wewe mwenyewe, mimi mwenyewe nitakusimamia udhibiti utiririkaji wa maji machafu kutoka kwenye majumba yetu na maeneo ya biashara. Na mtendaji sitaita mwananchi. Jamaa, tumeelewana vizuri? Ehe. Kaya nyingi hazina vyoo. Ni waombe, kila diwani unajua kata yako inapoishia, na kila mtendaji wa kata unajua kata yako inapoishia. Lakini mna watendaji wa kwenye mitaa na wenye viti wa serikali za mitaa, tambueni nyumba ambazo hazina vyoo. Toeni maelekezo sasa hivi, sio kwamba DC amesema. Nenda katoe maelekezo wawe na vyoo. Ikiwezekana fungieni kwa kutumia wataalamu wa afya kama ambavyo wameshaanza. Sio, nimeleka vizuri? Hili jambo ni serious, ni watu tumeitana. Lakini tukasimamie kuvilinda vyanzo vya maji. Nimeambiwa kuna mto, mheshimiwa diwani wa Kenyamanyoli, mto gani unaitwa? Katu. Unatoka Nyamvumo. Mpaka Kibali. Una uchafu wa kutosha. Kuna watu wa madini wanamwaga takataka kule, wengine wanachenjulia kwenye mto. Alafu mto huo watu wanatumia kwa chini. Imekaa sawa? Haijakaa sawa. Kiafya haiko sawa. Twende tukadhibiti. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna faini ambazo zitatumika kwa mujibu wa sheria. Hiyo tutamfumbia mtu macho. Atakayepatikana
faini zitapungua shilingi 200,000. Na naomba waheshimiwa madiwani mkaisimamie hiyo. Tuwaambie watu wetu tunaoongoza, wapiga kula wetu, kwamba likikukuta hilo baba ni la kwako. Baada ya kutambua mwambie. Sasa mimi nimetega watu wangu, nitakuwa napita ninavyojua mwenyewe. Lakini pia faini hizo zitaenda mpaka milioni 1 kulingana na ukubwa wa tatizo. Itawahusu ikiwa na ambao hawana vyoo. Jamani, nimeleka vizuri lakini? Naomba mwende mkasimamie. Kabla hatujafika huko ndio tumeitana ili sionekane wananchi wetu wanapata usumbufu. Lakini lazima tuwe na ushirikiano. Haya mambo tunapotoa alafu mtu mwingine anapinga, si sawa. Si sawa. Tunawapenda wananchi wote, kitu wapende pia kwa afya. Na nyinyi wataalamu mnapenda kuelezea kule, msete taharuki au kutoelewana na waheshimiwa madiwani na viongozi wetu wa chama. Elezeni vizuri. Kama iliyotokea Sabasaba, mimi sijaipenda. Diwani anasema hapakuwa na maelezo ya kina na mtendaji anasema hapakuwa na maelezo ya kina. Naomba tufanye kazi kama timu. Sio, nimeleka vizuri? Kila mmoja kwenye nafasi yake, lakini wote tunahudumia wananchi hawa. Tusaidiane. Na si ambao ni wataalamu tufanye kazi kitaalamu, na si ambao ni wanasiasa tuwasaidie wataalamu kutekeleza majukumu yao. Isitokee sisi tunakubaliana hapa hivi, halafu kuna mtu anaenda kupinga kule chini. Maana yake nini? Maana yake wewe unampinga mtu ambaye mimi nimemtuma aende akatoa maelekezo. Hatutaelewana. Uzuri mimi ndio kamisa kwenye chama. Tukishindwana tutaenda kukutana kwenye chama. Si naeleka vizuri? Hautoi ushirikiano, mimi nakuangalia. Tutakutana kule kwenye vikao vyetu. Tuwasaidie wataalamu kufanya kazi zao, kutekeleza haya majukumu. Hawataugua watoto wao tu, na sio wenyewe tutaathirika. Si nimeleka vizuri hapa? Lakini kwenye kutunza mazingira haina mjadala. Wiki ijayo tutakuwa na mkakati wa upandaji wa miti. Upandaji wa nini? Tumeshakubaliana na wenye viti wa mitaa, wanaenda kutambua maeneo. Tunataka tuigeuze Tarime iwe ya kijani, tena ya kijani kweli. Tutapanda miti ya vivuli, tutapanda miti ya matunda. Lakini kabla ya kufanya hilo zoezi, mimi natambua mmefanya haya mazoezi mara nyingi sana ya upandaji wa miti, si ndio? Lakini tukienda kuangalia hiyo miti haipo. Kwa mfano zahanati gani ile nani? Ya Chomete. Ilipandwa miti pale, miti yote haipo. Kwa nini haipo? Kwa sababu ya mifugo. Ng'ombe zinazurura hapa mjini na mbuzi zinazurura hapa mjini. Hatuwezi kutoka. Na hapa tuko kwenye mji. Utaratibu wa kufuga kwenye mji unajulikana au uongo? Zero grazing. Hata Dar es Salaam pale wanafuga, na hakuna sehemu na maziwa mengi kama Dar es Salaam. Lakini ng'ombe huwezi kuzikuta Kariakoo. Huwezi kuzikuta Manzese pale mtu anaswaga kundi la ng'ombe au uongo? Kwa nini na sisi tusiweze? Tena wale chakula wanakifuata mbali na wanunua kwa gharama. Si majani hapo, kata majani pelekea ng'ombe ndani. Fuga ng'ombe kwa namba ambayo ni reasonable, utaweza kuicontrol. Huiwezi punguza mifugo. Sio kwenye mazingira tu, hata barabara zetu zinaharibika. Sasa mnaona kuna kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameleta hela huko. Tunatengeneza barabara za mitaa, si ndio? Zile barabara kinachoharibu zaidi barabara ni ng'ombe. Au uongo? Uongo? Sasa kama ni ng'ombe, tunatumia milioni 700 kutengeneza barabara. Halafu ng'ombe zinapita zinaharibu. Hatuoni kama tunafanya hujuma? Kama tumezikuta kwenye barabara, tutatumia faini ya TARURA. Tukizikuta kwenye mazingira zinazagazaga, tutatumia faini ya halmashauri. Na tumeshaunda kikosi kazi kwa ajili ya kukamata. Lakini kabla ya kuanza kukamata, tutatoa elimu. Na ndio maana nimesema nitawaita wale wote. Nimeshawapa kazi watendaji ambao wanamiliki ng'ombe hapa mjini. Hatuwakatazi kufuga ng'ombe, lakini tufuate sheria za mji ili tuyatunze ya mazingira. Na tukipanda hiyo miti, tuna survival rate. No survival rate ya miti. Katika miti 100, nafikiri kama miti mingapi? 20 hivi. Miti 15 itakikwa, tunasema hiyo ni kawaida, imekufa. Kwa tutapeana na majukumu pia, tutapimana namna ya kukontrol miti kwenye kila kiongozi wa kila sehemu. Jamani watendaji, mmenielewa vizuri? Tunaanzia na hizo kata 4 za mjini.
alafu baadaye tuta extend huko pembeni, kwa sababu wao wana maeneo mengine ya kufugia. Lakini kwa hapa mjini hatutakubali. Kuna siku mimi nilikuwa naingia nyumbani kwangu hapo, nimekuta kundi la ng'ombe, kabidi subiri kwanza litoke ndio niingie getini. Wanachunga. Kwa Mheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wa kata, naomba niwaachie majukumu. Tumekubaliana swala mifugo, upandaji wa miti, lakini udhibiti wa magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na pia tahadhari kuhusu ugonjwa wa mpox. Niwaombe kila mmoja akitoka hapa aandae mkutano kwenye kata yake. Ni matumaini yangu kwenye siku 3 hizi kata zote mtakuwa mmefanya mikutano ya kuelimisha. Ni matumaini yangu ndani ya siku 3 hizi wale wanaowasaidia watendaji wa mitaa pamoja na wenye viti wa mitaa mtakuwa mmeshawaelimisha elimu mlioipata hapa kwa ajili ya kwenda kudhibiti hiyo changamoto. Na kila Jumamosi ya mwisho ya mwezi, yani hiyo iwe ni compulsory, kama ambavyo unaenda kulala na kuamka, ufanyike usafi kwenye kata yako, na mtakuwa mnaandika taarifa watendaji, usafi umefanyika kwenye eneo fulani. Jamani, nimeeleweka vizuri? Kwa maandishi. Na mimi nitajitahidi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwenye ule muda ambao tumekubali. Kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi? Saa 1 mpaka saa 4. Saa 1 mpaka saa 4. Nitapita kwenye kata yote ambayo nitajisikia. Na timu yangu, na ikibidi tutagawana kwenye kata zetu. Waje wathibitishe kinachofanyika. Kama mtu ashiriki kwenye hiyo swala la usafi wa Jumamosi ya mwisho ya mwezi, tunazo sheria, si ndio? Zinasemaje afisa mazingira? Wasioshiriki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wasioshiriki ni faini kama tulivyosema, isipungue Laki2, isizidi milioni 1. Jamani, nimeeleka vizuri? Muende mkawaambie wenye maduka, wenye biashara, na kila mwenyekiti wa mtaa na watu wake anakaa na orodha pale. Anakuwa na msururu wa watu wake, anatiki huyu amekuja, huyu hajaja, hana sababu, faini. Tuone kama haitafanyika. Lengo sio kupigana faini. Lengo tunataka kila mtu ajue wajibu wake na atekeleze wajibu wake. Ila pale ambapo inashindikana inabidi tutumie faini. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuanzia sasa hivi tutadhibiti. Tutalinda barabara zetu, tutadhibiti mazingira, tutasimamia usafi wa mazingira kwenye maeneo yetu. Lakini tutalinda vyanzo vya maji. Kwa ile dampo ambalo nimeelekeza asubuhi lifungwe, litafute dampo jingine, na kila kata iwe na collection point na tuione. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna swali? Ngamia.